Hii mawe ni mawe ya samani. Na hii mawe iko na mlango. Hizo zote ambazo watu usema inazichukulia kuwa kama mix. Hamna ushahidi wote ambao unadhihirisha kwamba hizo vitu ziko. Kama sijui alikuwa mtu wa magician ama mganga hivi. Tunaendelea kupokea na kukusanya maoni mbalimbali na tofauti tofauti ya watu wakazi wa eneo hili la Namawanga, Bisunu pamoja na Luandani kuweza kupata historia na story tofauti tofauti kuhusiana na Jabali na Nabuloli. Ungana nami wako Loponi Dennis ikiwa ndani ya My Africa, My Heritage. Habari ya leo mzee? Zima. Uko sawa? Uko sawa bwana. Majina unaitwa nani? Mwambaya Stephen. Loponi. Mwambaya Stephen. Loponi. Ni vizuri. Sasa nilikuwa nataka unipatie maoni kadhaa kuhusiana na hii mawe iko hapa inaitwa Nabuloli. Sababu kuna story mingi tumesikia, watu wametuambia mambo mingi kuhusu hiyo story. Sijui story yako ni gani. Unajua nini kuhusiana na hiyo mawe? Hii mawe ina story. Sababu kule chuka pisa kuna miti na zamani ilikuwa kitu kama chemichemi kule juu kule juu hata ulikuwa ukiendanga hapo karibu unaingia na unaenda ilikuwa ni kama chemichemi na ina maji maji kwa ndani yake sio maji mingi vile. So ukiingia ulikuwa unazama ama unaingia kuna njia ndani? Unazama tu. Unazama. Ni kama chemichemi alafu uingie kwa uendange na matope huko ndani. Watu walikuwa nakufa? Ati inatokea mpaka huko lake. Lake Victoria? Yeah. Kuna vile unaweza ingia hapo ndani na utokee Lake Victoria? Uende inawezekana. Uende inawezekana. Yeah. Kando na hilo? Kando na hilo? Mashimo ziko huko juu na ni manyoka tupu. Sio pia kuna nyoka kule. Manyoka ziko nyingi. Ninyi wenyewe kama wakazi hapa mshakutana na nyoka labda eneo lile. Tena kubwa bwana ukiona. Unaenda kuenda. Unaenda kuenda. Yeah. Inatisha. Lakini hakuna historia ya mtu yote ambaye ama labda tu habari za mtu yote kwamba ameshaiumwa ama kamezwa na joka kule. Si hata ndugu amesema. Kulikuwa na mtu alikujanga yani amefalia kanzo ya white. Ukienda kumtembelea pale uone mtu. Kwa hivyo hii ni sio tofauti, unamaanisha kwamba kulikuwa na kando na nyoka ambayo tumeongelea ama sijui manyoka usema kulikuwa pia na mtu ambaye alikuwa anaonekana pale. Tena ako smart sana bwana amefalia kanzo ya white. Yeah. Kuna watu walikuwa nasema kulikuwa ni Elijah Masinde alikuwa anaonekana, so unaweza sema huyo mtu ambaye unasema alikuwa anaonekana na vazi nyeupe kule alikuwa ni yeye. Huyo Elijah alikuwa na vituko. Alisikuwa kimilili hapa. Kwa hivyo alikuwa na nabii wa Kibukusu. Na huyo ndiye ambaye mnasema kwamba alikuwa anaonekana pale. Hata wakati ya kaburi kujimba, akashinda kuchimba hapo. Jamaa wakaamua wakachimba hapo. Mali aliyokataza. Kaburi ya kwanza hii kuenda. Kaburi ya pili wakapata mifupa. Skeleton ya mtu ambaye alizikwa kitambo. Mpaka wakakubali mahali alisema hapa. Kwa hivyo. Ni vizuri kupokea maoni, ni vizuri kwamba kujua kwa sababu kuna mambo mawili ambayo umesema na ni kama pia tulikuwa tumeyasikia kwamba na nabii Elijah Masinde alikuwa akionekana pale na vazi jeupe. Umesema kwamba kuna maji upande wa juu na mtu akitumbukia ndani anaweza katokea ziwa Victoria. Na pia ukatuambia kwamba kuna majoka ambayo yanaishi kule pia. Lakini hakuna mtu ambaye ana ushuhuda kwamba kuna mtu ameumwa ama kamera. Manyoka ni mingi. Hata za hizi zingine bado, lakini hujawahi kuuma. Kuna uhusiano baina ya kati ya nyoka kuwa pale na hilo jiwe ama nyoka ziko pale kwa sababu kuna kichaka pale?
Kwa mawe yenyewe kulikuwa na nyoka. Na kati zile. Na hiyo nyoka yume. Kulikuwa kuna nyoka moja ambayo ni ya kipekee. Inaishi kule ndani. Ilikuwa inaishi kule ndani. Na haikuwa na mdhuru mtu. Ni kubwa. Wewe mwenyewe uliishuhudia kuiona? Eh, nilishuhudia kitambo bwana. Hata tuliendanga wadogo kama hao. Kama hao vijana. Lakini haikuwa inadhuru mtu yote. Kwa sasa mnafikiri bado lile joka liko pale ama labda mmehamu? Sasa mimi nimeishi kitao sana. Labda mwenzangu asemeto kama bado liko. Sawa. Wacha tutakuwa tunatafuta na wengine tupate maoni yao pia wale ambao wanaishi hapa karibu. Watueleze kama lile joka bado liko ama kama liliondoka ama lilikufa. Unajua hatuwezi tukajua. Labda kuna watu ambao wana hizo habari wanaweza kutupatia kwa undani. Na nyoka sio rahisi kukufa. Labda imehama. Inajitoa ngozi. Kwa hivyo uwezekano ni kwamba inaweza kuwa imehama. Kitu kama hiyo. Yenyewe. Sina nini na jirini inakuwa mpya. Inakuwa mpya, inakuwa changa tena. Ni vizuri kabisa. Ilikuwa wakati mzuri. Na Steven, nimeshukuru kwa kutupatia maoni yako kuhusiana na hilo jiwe. Kwa tunatembea bado katika maeneo yenu na kuweza kupatana na wengine wawili watatu watuelezee yale ambayo wanajua kuhusiana na hilo jiwe. Asante sana. Uko na homa? Bas, kuja unipatie story. Sasa mimi niko poa. Unapita mbio mbio? Unapita mbio mbio, mbona unaanza nipatie story ya imawe ndio wewe? Story ya imawe. Sasa hata pia mimi ni mgeni tu siwezi ga sana. Ni nini unajua? Hiyo yenye si sana ndio nataka. Yaani mimi ni mgeni. Sasa hiyo kidogo ndio nataka. Si unasema uwezi jua sana. Umesema uwezi jua sana, kwa hivyo unajua kidogo. Si ati najua, hakuna kitu najua. Ukinipea hiyo kidogo nitashukuru. Hakuna kitu tunajua hapo. Wewe niambie tu kitu unajua. Kitu najua. Unajua nini? Najua tu imawe inaitwa Nabuloli. Hiyo tu. Nothing else. Si maji, maji ni mnakunywa, ni kweli inatoka hapo. Maji ni tunakunywa. Sasa ni sijui inatoka hapo ama inakuanga tu beliefs za watu wa vile wanaongea. Kwa hivyo wewe umesikia hivyo ndio wanaongea? Nasikia anga tu maji inatoka hapo. Na kitu kingine umesikia wakiongea kwa hiyo maji. Ndio. Yenye wewe umesikia tu. Hakuna. Hakuna. Sawa sawa. Tunashukuru lakini hiyo itatusaidia. Asante. Sawa. Haya. Kofeshi sasa. Aya, mimi naitwa Deno. Unaitwa Deno kazi? Hiyo ni fresh basi. So kuna story unajua juu ya hii mama? Hii mama. Vitu mbili tatu zenye unajua tu nisikie juu ya hii mama. Kwa hii mama mimi najua tu maji. Kuna maji. Hii maji yenye mnakunywa? Wewe inatoka kwa hii mama? Sasa mnapanda huko juu mnakunywa ama mnachotea wapi? Yaani inatoka jini kwa hiyo mawe ina kuteremka paka kwa chini. Wapi hapo mnachotea wapi? Hapo chini. Mahali hapa chini kwa mto. Ndio. Ndio mahali inatokea. Okay. Na nini nyingine unajua tena? Ni umesikia tu hata. Kuna miguu si ya Mungu kwa hiyo. Kuna miguu ya Mungu. Kuna wale wamesema Mungu. Kuna wale wamesema sijui nabii ati Elijah Masinde. Ya sungura pia iko. Wewe umeenda ukaangalia kama kuna kitu kama hiyo. Ya Mungu ndio ninaisikia lakini ya sungura pia chaiona lakini. Hiyo yenye wanasema ya Mungu umeenda ukaiona, hiyo mguu. Kwa hivyo iko mguu na ni kubwa. Ya mtu kabisa ukiangalia ni mguu. Na huko juu ni nini iko pale juu kabisa? Pale juu. Ile pale juu kabisa ni nini iko? Hapo kwa hiyo mti, kuna nini hapo juu? Mwana kuna hapo maji. Kuna maji hapo? Ndiyo. Imeenda mpaka chini ama ni kidogo tu juu? Imeenda mpaka chini. Mtu akiingia ni zazama? Kwa hivyo watu hawakaribia hapo? Wanakaa tu sio wa mai kinga. Wamezuia? Sasa mtu hawezi enda hapo mahali penye ni deep? Na kuna watu nje wanakujanga? Kuna tu watu wengi wanakuchanga hapo matize mbao. Watu wa mbalimbali wanakuja wanakaa wanapiga picha wanafanya sherehe zao hapo alafu wanaenda. Kuna kitu moja hujaniambia na nimesikia mwezi wa 12 watu wakitoka Jondoni. Hiyo story
wale wa mitairi wakienda kwa luha nini nafanyikanga hapo anakimbia na moto ati uko chu wakifika juu ni wanalala hapo wanalala huko hiyo usiku wanalala huko wanapika chakula wanapikia hapo wanakula alafu asubuhi ndio wanatoka ama watatoka usiku tena asubuhi ndio wanatoka mapema alafu anaenda kwa nyumba sasa abana wanaenda kuoga ndio wanakuja kwa nyumba wanaenda mtoni wanaoga ndio wanaenda kwa nyumba sasa hizo nguo mpya nasikia nilikuwa nimeambiwa wananunuliwa nguo mpya wanavalia kwa mawe ama kwa mtu akioga ama kwa boma kwa mtu wakishaoga kwa mtu ndio wanavaa ni vizuri sana mimi nashukuru sana Deno umetupatia mambo mengi kuhusiana na hilo jiwe tumepata elimu nyingi kama vile umetuambia mimi hata siko najua kuna miguu ya sungura umeniambia hiyo mguu ya Mungu angalau umeniambia ni kubwa siko nimeambiwa size yake so umenipatia mawili matatu ambayo pia yamefanya pia mimi nikitoka hapa natoka nikiwa najua historia kidogo kuhusiana na hiyo mawe asante sana sitaonana tena haya ukisikia watu wakiongea wakiuliza waambie ni Tai TV na hiyo inaitwa My Africa, My Heritage. Karibu tena. Safi. Hai basi mtazamaji wa TV Tai, kama ulivyoona maoni tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti wa maeneo haya ya Bisunu pamoja na Nabuloli na Namawanga na Luandanyi wakielezea vile wao wanajua historia kulingana vile ilivyopitishwa kwao kutoka kwa mababu wao na wazazi wao. Imekuwa ni historia na kile wazungu wanaita myths ya hili jiwe ama jabali liite mwamba kwa jina Nabuloli kama unavyoliona ni jabali ambalo ni kubwa sana la ajabu lina mambo mengi historia ndefu na ndio hivyo kama tulivyokusanya maoni tofauti tofauti na hadithi tofauti tofauti kutoka kwa watu mbalimbali ungana nasi kama kawaida kwenye TV Tai uweze kupata story nzima kuhusiana na jiwe hili hadi wakati mwingine Loponi di kwa heri. Nabuloli sio jina kamili. Nabuloli ni mawe nyingine ambayo yuko kwa mlima pale tukikaa hapa inaanga. Inaonekana huko. Kuna mawe nyingine tena. Ndio inaitwa Nabuloli. Inaitwa Nabuloli.